Labda uko pale ungependa kumkulia Mungu wako, ungependa kumlilia Mungu wako. Mungu unapoendelea, chukua nafasi hii kumlilia Mungu wako, ili Mungu wako akurejeshe. Baraka hizi unazitumia wimbo unapoendelea, nafasi kuu ya kuwepo nafasi kuu ya kumlilia Mungu wako. Katika kitabu cha Korintho mlango wa 12 Apostle Paul akisema kuwa ule mwiba katika nyama yake, katika mwili wake ni mchungu sana. Kuwa mwiba wa dhambi, kuwa mwiba uko ndani yako ni nafasi kuu sana. Chukua muda wako kumlilia Mwenyezi Mungu, kurudi chini kwa magoti yako, umlilie Mungu wako. Najua tujakuwa wema wiki nzima, najua tumetenda dhambi tofauti tofauti na hata kumkasirisha Mungu wetu. Labda uko hapo ulikuwa unawazia utafika lini kanisani umlilie Mungu wako. Labda uko hapo bali hapa ndio ilikuwa jawabu, bali hapa ndio palikuwa jawabu lako. Nakupa nafasi hii, tuchukue nafasi hii tumrudie Mungu wetu, tuchukue nafasi hii tumlilie Mungu wetu. Labda hii ndio nafasi Mungu unangoja, bali popote ulipo, chukua nafasi hii kumlilia Mungu wako. Labda umekosana na mmeo, labda umekosana na mkeo, nafasi ndio hii. Labda kule shuleni umekosana, nafasi ndio hii. Labda hata kwa ukuhani mambo sio mzuri, chukua nafasi hii. Labda kwenye kikundi chako mambo sio nzuri, umekosana, chukua nafasi hii. Labda hata kwa familia yako mambo sio mema, umekosana, chukua nafasi hii. Labda kazini umekosana na bosi, nafasi ndio hii. Rudia Mungu wako. Tumepokea baraka. Je, baraka hizo wazitumia vipi? Baraka hizo wazifanyia kazi vipi? Chukua nafasi hii kumlilia Mungu wako. Sababu lango hili likifungwa kabisa, likifungwa limefungwa kabisa. Chukua
moyo ambao umejaa kiburi, sio kwa moyo ambao umejaa giza, sio kwa moyo ambao umejaa matusi, sio kwa moyo ambao umejaa maneno maovu, sio kwa mawazo maovu, sio kwa kiburi. Ndio nafasi yako pale ulipo mjitu Bwana, mlilie Bwana, mwambie Bwana turejeshe tena, turudi kwenye uso wake, turudi kwenye njia zake. Hii ndio nafasi mwafaka. Kumbuka ya kwamba lile lango likifunga halitafunguliwa tena. Tumlilie Bwana, tukumbuke kama Kenya, atuhukumu na hukumu yake Bwana, atuepushe na hukumu yake Bwana. Wakati ndio huu, ya kuachilia yote maovu. Wakati ndio huu, kumwambia Bwana, kiburi nimewacha. Wakati ndio huu wa kumwambia Bwana, usherati nimeacha. Ya kuambia Bwana, nimeacha unafiki. Ya kuambia Bwana, nimeacha usherati. Ya kuambia Bwana, niko uepuka nayo ufisadi Bwana. Ufisadi umekithiri. Nafasi ndio hii ya kuambia Bwana, niondoe kwa vikundi viovu, vikundi ambavyo havimheshimu Bwana, vikundi ambavyo haviendani na neno la Bwana, vikundi ambavyo havifanyi makuu na kuheshimu Mungu wangu. Wakati ndio huu, sababu lango likifungwa halitafunguka tena. Mlilie tu Bwana. Labda ulikuwa ukingoja siku ya leo, itafika lini uje umlilie Bwana. Nafasi ndio Withholding nothing, ya mwake yote kwa Bwana. withholding nothing, withholding nothing.
Nauliza siku ya leo itafika withholding nothing. uje utubu I yote. surrender, I surrender all. Everything I give. Wakati ndio huu, wakati mwafaka, wakati wa kumrudia Bwana. Oh, I surrender, render all to you. Everything I give, Mpe yote, everything mpe yote yeye. I Mpe huo give. mzigo, atakubebea. Oh, I surrender all. I surrender all. Everything I give, everything Baba, I katika msamaha wako. give. Oh, I surrender. Baba, usema mzigo wote tukuletee wewe. I surrender Baba, my kama all. umebeba mizigo yao Baba. Everything I give, everything Baba, tupe nguvu, I give, tupe uwezo. I surrender. Yaeneo yetu Baba. Baba, tusinyonge Baba. Kwa kuwa Baba, ni sisi wenye dhambi. Ni sisi Baba wenye matusi yote. Ni sisi Baba wenye usherati wote. Ni sisi Baba wenye utumwa wote Baba. Siku ya leo Baba yetu, Withholding nothing, tunakuita. Bila kurudia tu wewe. withholding nothing, Baba, withholding nothing, tunatubu. withholding nothing. Ndani ya Baba ulivyotupenda Baba. Oh, I surrender all. Hata kwa baraka sikiliza Baba. Oh, Baba, everything tuweze I kutumikia na baraka give, hizi kwa uovu wote Baba. everything Tuweze kutumikia baraka hizi Baba kwa usherati wetu Baba. Hatuwezi kutumikia Baba tukiwa na utumwa mwingi Baba. Hatuwezi kutumikia Mungu wetu tukiwa na kiburi Baba. Siku ya leo twajiachilia mikononi mwako Baba, tusamehe, tusamehe Baba wetu. everything I give, Sisi wanao tunataka kuona machoni mwako I Baba. give, Sisi ni waovu. I Siku ya leo surrender Baba, all. hebu
ugomvi katika vikundi. Tuachane na masingizio katika ukumbi. Tuachane na masingizio katika vikundi. Baba, tusaidie, tuache. Tusamehe. Tusamehe Baba. Baba, naasilisha familia zetu miguuni mwako pia Baba. Mungu wa rehema, katika familia zetu kunayo mengi maovu Baba, kunao pingamizi mwingi Baba. Baba, samia familia zetu Baba, na wote wasiokuwa Mungu katika familia zetu Baba. Baba, wape hali Baba na kumjua wewe Baba. Wape hali Baba ya kuja kuabudu wewe.
na turejeshe tu kama Kenya. Baba, tusamehe na turejeshe Kenya. Siku yako ni siku kuu Baba, siku ambayo tulikuja kuabudu tena Baba, na kusema asante kwa yote Baba unatenda, kusema asante Baba kwa yote umetutupisisha, sio kwa magonjwa, sio kwa ajali barabarani, sio kwa vita nyumbani, sio kwa vita kazini. Baba, yote umetupitisha, ndiposa tukafika pale hapa kusema asante. Siku hii ni siku yako, tunarudisha sifa na utukufu wako Baba, kusema ni asante. Tunarudisha sifa na utukufu kwako Baba, tukisema wewe ndio Mungu ukalia kwenye kiti chako Baba cha enzi. Tunarudisha sifa na utukufu kwako Baba, kwa kuwa tuelewa wewe ndio Mungu wa manabii wakuu sana wa Bwana Mungu wetu, manabii ambao uliwatuma duniani kutuokoa na hata kutuelekeza katika njia yako takatifu. Ni asante Baba wetu, ibada zote na shirika zote, department zote, asubuhi njema leo tunazikabidhi kwako Baba, tusafishe tena, ndiposa tulete ibada iliyo na manukato kwako Baba. Sifa na utukufu tunakurudia wewe Baba, na ni katika jina takatifu, jina la Yesu, jina lililo kuu sana, naomba na kuamini. Amen. Everything I give, everything I give, oh, everything I give, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu, nafsi yangu yakungoja
kuomba